online TV na umuthi ni nake Moz TV na mundu wa Mitu Show na tena kuna story nake mundu inspector ambe tutabia we aende yata na itutabia umuthi tumbanite ba nundu acha mundu inspector yes we wata yes sir ini kumbone na mimi na lakini TikTok unene na okay kila mundu we wait kani ne na inspector ni inspector ndane na anda yes yake nundu ni inspector yeah mashambiki tia matusi ya ba yata umuthi teba tukita ikata umuthi kwenda lounge ya kwa nindi na mina mwako mwe kuma na mbe ya wini wow ina no nisonga angite ino nini te na ningu wana siendete nesa ya waza nindi wa mina mwaka umwe niendo tunenge okwa ukubitu savali ya kuya wadhi savali ya kwa ya mbe ye pandu ndatoma ngita kuwelesi ya nundu be pe kilingi isi muno pe suwe nekalite numba na no na ira mix ya iko na ngita studio ya recording band ya Kilipa na no na namba ya simu bau na na kona namba su na also ni Kilipa Elizabeth Kilipa na ambia na mwene ngwendo bundi wa ngita ambio ka studio pandu bau thio bundi wa ngita na ndiye kwina iye nundu ni negwa ni na wini ndeni wa kona ni school no na ina na not no si ya tiba na ambia peke yake ni twite ni mwini kumatene na inaamu na kumatene na na kanisa ni kwitu na kwa atama iku kutongo cha kanisa na inaam pio okay mpaka ngaonga mwe mbali ita udhela kuma mwe every time kindu kiambi ya mundu inspector ni kwitha changamoto ni changamoto ya boto na kwitha otomo recall wako manana yo ya mbi ya wadhi changamoto ni mbinge ya mbi ya wadhi nuku na wadhi ukadhi uka posti ya uka uploadi tika YouTube ukadhi ya wa uploadi kuhina viewers wa share wadhi alamu share wadhi mayo kushare nwa kwa tia ok there you keka ok keka na ina nina wadhi uni kwa tembesa nitha na give up yet lakini nundu nina nika nani tandiengo ya kwa nakenga hiyo seo tayo ok there ndio give up nundu wadhi wako ambe wa mini ya mii tatu wina viewers manele ye mbaka nazi yengu give up nasi wakana lili kanuwa inga hindi kwa ina nika na utane viando wina nika na unenge ngumo na angazo so nikaamua mimi niendelee na kuimba naendelea na kuimba na ndi makaa actually ona nivitha muno wane ngeshare wadhi wakwa nina anange upload na ange wiki yavu ona my manager ni wambi akato share banana nika na at least wadhi usi ugro kidogo nunu nini sikilanga iwa ambi yende ni wa mundo ni waka ke mina pe mwini wandanzi Alex Katombi unaisie agonie mbadhi ekumi miaka ekumi ya mini agonie miaka ekumi utamanika na yuni ndio manikie kwa wila ninaewe asia kwenye miaka ya kumi utamanika na manona kwanga amanika wa mudhe nomwe kwa hundi kweka kuina ninguina mozi kani wekana amba kukuli ya kuli ya mwena na kulanga cha aini muna lakini ya kukuli ya kwezi wa yes oyuwe wika gospel music ta biashara yeka nani ministry no jika hata biashara nika hata ministry nundu nikindu kende ni wakwa na niniwe hake inzumbwa na wadhi kurekodi tiwa zebuku wandike onoko zebuku kekalandhi wandike nduka wadi ukita aku kata yundu aite ngali nini wa idea flani yoka ngaunga mia ngali na nini nebuku ngoza simu ya kwanga rekodi na yo na kaundu kuna rekodi na kwa niko nienda ana kwa studio as long as ina mandha kola zina na mandha kifungwa jambe na vika studio isu ingisika aku ya hako ni urate sa hii wadi wakamba tona urate to which percentage wadi wakamba niko linga na gospel gospel wadi wakamba gospel ni nseo ndia sheni ndogu nundu kwa alama ya utu kiasi ambadhi isu makaki kangosio pe wadhi utu wana kwekiwa tajuzi pora heri kindana ini wadhi yeo juzi hazi ya ikote uvikie tafaulo wadhi usu na wivye na ya onoka kisa TikTok ya kwa na hivyo yondo message isu yukita ndeni wango ya kwa na ya no wine wadhi ukona washe wa viu na ndo tangili umwe lakini ndeni wazungili umwe atatu ni maaki kangosio na chuo chua lechandeni wa wadhi wako tuina atuwa ke ngoo siya ndo mundu loo kuite ngoo akewe ni wakika ngoo yake ya wadhi witu level ito ye yulumu no no wala wadhi ito kuina changamoto fulani oo uu lakini no siyo dhela ya soda tuwe chandhi ni chaku ni kinucho milo ku expect umu ndi kiwezi kiki kana kiwezi kutemi kakatika gospel industry njuma nomba okay nini naendete Israel prayer and fasting na ndina endete kuibole ya nyemwene ninaendete Jerusalem City kubole ya ministry ino ya kwa ya wini na kubole ya ini mwa kamba nundu yuka sisi ambadhi siyo kamba bala sivikete
na aini mango sivelo ingine omwe twina nondo mundo sino aku yakindu kithoku ukayoka ina wathi umuteme lakini ngai no kusenzia nondo niwe no atunengie kindu tunde ni wito na itunenga atunengie tuna message fulani so ila to kwina nitwa ilosi ase muno uwathi message suale cha kwa mundu umwe kana male cha kwa andu ingi uthiuka ke ngosiana na nikuya ni tuthi basa nituthi basa nitutambwe to muno no ithu tutetambwa as a gospel mo gamba nitutambwe to muno no nyenzia to muranga na ugathi muranga ukula wan una gospel sia ke gamba withi aka solo ni wisikie ku ama Africa imesikie ku ziporari ni mesikie ku yani ukethia wathi witu wili ulu nundu wine kina kindu jambe wathi witu ni museo wine kina onoke gya stage wono ngina kabila inge isonga nundu ni museo ya Ah, munu inspector, umuthi tiona ku little looks kali sana. Itu na ndo mana nula ukundresi na looks zi zi cost it ta dollar ta ziana ta kana ta million ta ziana ta. Tambe bagi atona. Kia tukia? Kia tuchu mere mesia. Kia tuku timbe something. Ndiende toke nga. Nundu na kengana ni dana kenga nga ino no kumbata mbesa isu. Kia tuku ni na uyengili dana tu. Yeah. How suit you? Suit ba unu ba weme. Yuti eno mana wo suit ye. Oko suit a tambesa tasiana. Suit ye ne mota bia nande umukenga. Na kedha no kwenda kwa mimi. Enda kwa Kioko. Kioko design. Yeah. Kioko no wote za ma suit ya. Na no kwenda bia suit ye su inspector we kite. Ile nchambe ya siana. Aku dis. Inspector tuta tutavia roughly na utavia mashambiki kwani option suit ino ni ya 22000 2000 yeah ile miongo ile aitatu yeah eh we na gari uko yatanda tu na sign sati ni angili ile oh oh inspector we inspector in short ile that ena bagubengi ile that kana yeah ni nema yangai bagubengi ile that ni nema yangai muri inspector tuende wo wathi ni uiba Na either wathi ni weba, weba in which way? Wathi ni weba, we mwini, uka manika, ngaiya ka hotelia, uka manika. Ni weta anga wa event, uka ekwa. Tayuzi bora, uka mumbugu, weekend, no mutabisi etene. Nundu edha agwa, atanite kilabani. Na keka mapastas mabuthi siya ini mango spell. Tuwezi wa tuwembe muno. Lakini nundu hizi tuwa kwa tuwe moko, nukethi wa, hizi tuwa kwa tuwa tuwa moko na ainyo na, anadumate atangie. Roma asiani ndaini mango sivyo maka ine cha theni cha kwa wathi ni weba youtube ni weba skiza no weba na si theni no si weba ya wathi ni weba ukeyunya wenda ukeyunya okay njo kulia ikuyo ye nondo sio we na cha the na to expect hii ni ngemeza ile meva ni criteria mio leo na atumia ku invite alasa ni enzako ni criteria miao na nasa ni mabala tu kwetha to accept sio me the meva bro ni munini muno katika ministry ya wini kumanekane ya ini ya ingi lakini kulinga na nondo unena no mwini na anda ya siya na kwethi wa wendwethi wetu wewe na maundo maingi social media no sao namba ya mundo nga mwaproji nga mwena nita wangania nini na haka ambia ndumia linki sinone nga mutabia linki haka sisi haka ngole wendata nga mwena nina chathe fulani na ningu wenda uka unguate kuko haka ambia koka hiyo tunakoma niye namba kava haa na anda ambisi twane na muno na junior nangu niandikia message ambia ni ukite after that minute ukwitha anathika wow. Nye wini kumanika na ini ya alama ambisi na nini muno kwanza nene tia ingi mambisi lakini nini mesinye nundu nini atiani ana mo so no kuneno na mo nando makuiwa na mayo kwa ati ya na mwede wa mwede so mfano ni ya ini meba lama ukamba nene tuku expect so mezele ya meba kubali kite ama kuyema ukite Sioni ini alikiye Stella, ini alikiye Zipora Eriki, ini alikiye Kasolo, lakini Kasolo ni wa nundi tunaneni yeyo, ambia we Mombasa, na huduma ye Mombasa, na nuku ngwata kuoko. Na Stella ini tunaneni tena mweo na simu, maambia we bandu mai lakini meuma tena mwokite. No hundu kwa muki ya mbuwa, na bado no na mani ya pudeti maambia nitu ukite. Ya, Zipora Eriki ambia bado no ukite. Dikade ni na wasiwasi no kuka. Na John Bagandwe ni ukite. Aluma maiba anaambete. Ya, na masekete ni tunanete na take
na kebado ndina kwata update yake lakini nini sinokuka nondo tunai na akio na kebayo bado ya munwe inspector wina message bakwa mwini we yani ndi wambi ya gwina nini we nakawadhi kambe umini olecha wina message bakwa mwini wa mudembozo neto ndo mutabi ati kedha we bauna nokwenda kwina ndukaine nondo mundu fulani nokwina na ndukaina uitarajia kutethio ni mundu fulani ukile na ndukaina ume mundu nikana ukile omameke ina no iwo ya ngai no thibinga kuya kuya ngai kinwe wane nondo kinengo fai mundu nenga wa mundu kinengo nenga wa ngai na kila ngai wa unengia ni choto mia kukukilia nacho so nienda kukuya we wenda kwambia kwina ambia ta inspector ndukaza uitageti kuthua ndukaza uitageti kupata mbesa mituki na tukeza witageti kukwate sito mituki lakini kwetu makwaku niko utuma sito yuke isu ni sindu siuka mbeza siuka sito yukoka na nguma ikoka sindu isu siuka asiyati ane sindu isi anewe so kemba webuna wenda kuina ayobiki ya inspector na ke inspector vee galamela uibite nikanabike wala ubikite keza webu wenda kuina ubikie kasolo kasolo vee galamela uibite nikanabike wala ubikite no kwetuma na kuwamini ngaini wawo kila siando no wine wadhi uka imaoso nandu uka yuka amba studio miambile wadhi usi uka trade noka kukilia tukila kwa noke nduke nini uke the head umila ya thank you na yu mashabiki maitu nite dhati kuna story na ake mundu inspector mu make sure ni mwasemba mitandoni yake mu make sure ni mwamwati na still mu follow me ati ya mitandao ito yonze that is the Kim's Online TV Facebook, TikTok na va YouTube still nukolwe no subscribe nondo we are wito ni ku make sure talk with the stories siya mudhemba so no we always keep you updated in time and moment bye bye.